inasikitika sana. These people have misled Raila for so long. For so long, let me tell you something. Now how about they're still misleading him? Uchaguzi ulikuwa umefanywa wa haki. Na Chipukati, let me take this opportunity to congratulate you. It was a very fairly and equitable election. Now I wonder with these people, such as Martha Karua, such as Gladys Wanga, that they're going to the court to do what? If you are saying that you're going to the court, wacha kura irudishwe tena mwangalie, ndo tutawatia adabu ababu hujawahi kuiona. We'll punish you, we'll give you a punishment ababu hujawahi kuiona. Wacha Ruto akae kwenye mamlaka yake, na Ruto ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Leave your nonsense. We are fed up with you. How do viongozi mlikuwa moja kwatu mngetuambia tu matuomba kura mwe viongozi? Nyinyi mngeongoza nini nyinyi na tabia zenu mbovu? What that is then to well with you? We are fed up with you. Na Mombasa sisi tunasema Hassan Omar Sarai, the second governor of Mombasa County, by hook, by crook, either you like it, yes or not, we are going to vote him. We have decided, all of the Mombasa people, we are going to vote Hassan Omar Sarai.